wangu Julius. Mpenzi? Eh. Sio mume wako, hamjaoana? Sa, kuna last month akaniambia anataka kukuja kwangu. Mimi nikamwambia goje nitamwambia. Akakuja line ya kwetu. Side za huko kwetu, akanipiga akapata job na huko kwetu. Akaniambia niko line ya kwenu, nataka aje nikuje kwako. Mimi nawaambia ndakwambia, akaniambia basi tokea tupatane town. Nikamwambia niko busy mahali nafanya job. The next day nikamwambia basi tupatane, siko busy, kuna stock naendea town tupatane. Mimi akaniambia mbona utaki nikuje kwa unikuje kujua kwa. Akamwambia nitajipanga nitakwambia. Tukameet, akaniambia nilikuwa ndio tutafute mahali tukae tuongee, tukachukua room tukakaa tukaongea. Kuongea akapigiwa simu na mtu amesave Doris. Wewe gusa jamaza. Wewe gusa. Akamuuliza. Doris ni nani? Akaniambia ni aunti yake. Kaambia kwani utaki ku receive nini na namba ya aunti yako? Si receive ati atasikia echo. Kaambia atasikia. Wewe. Sasa ngambia atasikia echo nini kama si mtu yako? By the way mimi hujua ako na wife na najua hata najua namba ya wife yake. Unajua hiyo si namba yake. Nikamwambia receive akakataa. Mimi nikakatenga nikachukua tumekaa tu hivi nikachukua hiyo namba nikaweka kwa simu yangu. Tulipoachana nikaipiga. Ulichukuaje hiyo namba? Unajua simu yake anashikaga. Nikachukua hiyo namba nikapiga, ni Doris Mkamba. Akaniambia nikamuuliza Doris, unajua Julius? Najua Julius ni mume wangu. Kaambia mume mgani? Na najua bibi yake. Wewe ni mgani? Mimi ni Kambani. Na Julius nani? Doris ya juu niko na mimi sijui kuna nini Doris. Doris anajua tu bibi yake. Kidogo tukaongea na Doris, akaniambia hata kuna time amekuja Doris kwenye anafanyia. Nikamwambia hata mie Doris nimeenda. Sasa ni kama alikuwa anatubadilishana Doris ya kuja mimi niende, lakini kuna wife hasa. Sasa mimi tangu hiyo siku nampigia simu ni kama hataki, nikimwambia mtoto anafaa kusaidiwa ni kaa hataki. Mko na mtoto na yeye? Tuko na kawadimu na yeye. Okay. Na wacha nikuulize Lucy.